Zaidi ya familia 120 zimepokea misaada baada ya kuathirika na mafuriko mjini Kitengela kaunti ya Kajiado. Misaada hiyo imetolewa na wahisani wa maeneo hayo, huku waathiriwa hao wakisimulia jinsi walivyonusurika kwenye mafuriko. Misaada hiyo ni pamoja na mavazi, mablanketi na hata vyakula. Muka nikapata maji, nianza kuingiza maji kidogo kidogo, kukaa kidogo maji kakuwa mingi, nikabidi nikaanza kuokoa watoto, nikaadhirika vile iko hakuna kitu niliokoa, ni watoto tu ndio niliokoa. Nikaenda na wao, tukaenda tukalala kwa shule inaitwa mini gate hapa. Sasa hapo ndio tunakaa mpaka leo, nyumba yangu iko hivi vile mnaona. Tulikuwa tunalala tunasikia maji inaingia kwa mlango. Sasa ile tulitoka sasa tukuangalia sasa maji inaingia, kufungua maji imejaa mpaka hapa. Sasa kutoka na watoto, tukipepa watoto. Kwa mama akipepa mtoto, mimi kupepa, tukitoka. Tukiwa watu wengi kwa plot, tulitana tukatoka nje tukaenda kwa kanisa inaitwa ya Mkongo kwa Barosi Lot. Leo we have a guest who are coming to visit us. They were St. John's ambulance. They have come on board. And they have agreed to actually support us. We have registered 125 families. Kamati ya uwekezaji katika bunge la kitaifa ukipenda PIC imebainisha kwamba